Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimo TV, channel ambayo inakuletea madarasa ya husio tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Katika video leo utajifunza juu ya faida ya ubani zuhura. Huu ndio ubani zuhura. Hichi ni kiasi kichache tu ambacho nilichokichukua kwa ajili ya kuweza kuwaoneshea. Ni kiasi kichache tu, ila pakti huanzia kiasi cha robo. Kwa ni kiasi kichache ambacho nimekiona, nikichukua kisha niwaoneshee kwamba huu ndio ubani uliokuwa wa zuhura. Natumai baadhi yetu tunafahamu ubani zuhura. Maana kuna ubani wa namna mbalimbali. Kuna ubani mashtaka, kuna ubani maka, kuna ubani zuhura na ubani zingine nyingi zaidi. Lakini mimi leo nitaelezea juu ya faida inayopatikana katika matumizi ya ubani zuhura. Ubani zuhura kama utakuwa labda unauhitajia, basi fika katika maduka ya dawa za Kiarabu, ubani huu utaweza kuupata. Faida ya kwanza ambayo inapatikana katika ubani zuhura, kwa wewe ambaye uliyekuwa una kesi ya mahusiano, una kesi ya mapenzi na migogoro ya ndoa, basi tumia ubani zuhura kuchoma ndani mwako mara kwa mara, kwa sababu ni ubani ambayo unajihusisha na masuala ya mahusiano sana. Kwa hiyo uchome huu ubani. Lakini katika siku ya kuchoma, basi pendelea sana kuchoma siku ya Ijumaa. Tumia sana kuchoma ubani huu siku ya Ijumaa kwa wewe ambaye ulikuwa una migogoro ya matatizo ya mahusiano. Uchome ubani huu, utakupa matokeo na manufaa yaliokuwa mazuri. Faida ya pili ya ubani zuhura, kama labda unahitajia labda upendwe na watu, uheshimike na watu, upapatikiwe na watu, basi chukua ubani huu uwe unajifusha mara kwa mara katika siku ya Jumatatu au katika siku ya Alhamis. Chukua ubani huu wa zuhura ujifushe, bimaana kwamba unauchoma kwenye kitezo kisha unajifunika na shuka ili ule moshi ukuingie na ukupate au ukuvae katika mwili wako. Lakini siku ya kutumia hii njia, basi unatumia siku ya Jumatatu au siku ya Alhamis. Njia hii ni nzuri, itakusaidia kwa wewe ambaye unahitajia uvuto katika mwili kwa kutumia ubani zuhura. Faida ya tatu nayo itakuwa ni faida yetu ya mwisho. Kama una shida sasa, labda ni mfanyaji wa visomo vya dua au ni mfanyaji wa nyiradi za namna mbalimbali kwa ajili ya kufungua kheri, kufungua baraka, kufungua milango ya riski, basi utumie ubani zuhura mara kwa mara katika visomo vyako. Lau kama labda hufahamu hivyo visomo, lakini unahitajia upate wito katika biashara yako, upate wito wa kufunguka katika mambo yako, riski zako na vitu vinginevyo, basi utumie ubani zuhura kuuchoma katika siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Siku hizi nne tumia kuchoma ubani huu kwa ajili ya kuvuta kheri, kuvuta baraka na kufungua milango ya riski. Huu ndio ubani zuhura. Ni ubani uliokuwa na maajabu katika kutengeneza mahusiano, wito, uvuto na mapenzi. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini. Kama una maswali, una maoni, basi waweza ukaacha komenti yako hapo. Kwani mawazo yako, fikra zako ndicho kitu pekee ambacho kitatupa sisi mwangaza dhidi ya kuendesha chaneli yetu hii ya Dimo TV. Kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, labda vile vile unahitajia dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa au limeandikwa Manyema Herbalist Clinic. Au labda uko mbali unahitajia upate huduma zetu, basi waweza kutupigia simu. Mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description na katika screen hapa namba zetu zinapita. Anaye kuletea darasa hili si mwingine, ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.